mimi I'm not the kind of person nangoja unipe chance. Yeah. Mimi usipoi grab, I'll ask my questions na utafeel. Utafeel kama nimekuweka chini. Because mimi kama msanii kwa hapa, I won't keep quiet. I'll wait for you to ask your questions because you're an upcoming content creator. Mm. So guys, there's this fight that is happening between Mungai Eve and Trudy. These guys have been going back to back live on video. So guys, I'll take you through their fight. And that's just, tell me in the comment section what do you think about their fights. Okay, kumbuka, I used to write on my videos, nilikuwa naandika inspired by Mungai Eve. Yeah. That was, ilikuwa lazima nikiweka video zangu naandika hivyo. Ah, by the way, true. Inspired by Mungai Eve, because I used to love her job, vile anajituma, nikadimkadogo kama mimi, yani nasema, udemu. Yeah. Na anafanya kazi poa. She used to, akifanya video, she used to like, to write, siju inspired by Mungai Eve or something. Ilikuwa inspired by Mungai Eve. Imagine unaona, you being inspired by someone, but now, una feel how the person is treating you, unaona, huyu ndo anani inspire kweli na vile na feel he's not, any, the treatment wasn't good. Kabisa kabisa, huwa spendi hata kuongelea his story, but now the reason why I stopped crediting her, it's because nilifika mali nikaona, yani na feel too, she's not treating me well. First time tulikutana na yeye theater, Kenya National Theater. Yeah. And then nikaenda unaona venye unaendaga umefurahia mtu unasema yeah, manzi nimemitude kai aki nime, I was so happy nikaenda kumhaga kaniambia kai unajua nimepaka makeup naenda photo shoot aki kai aki imagine utantoa makeup akaniambia nikasema aki pole alafu I was so happy nimemuona nimefurahi nikasema aki pole so the first the second time now tulikutana ilikuwa kwa press ya Diana na Bahati Ashaki. Mm-hmm. Usiku kita around 10, 11 hapo. Yeah. Don't know walikuwa wanafanya nini. Mm-hmm. That was the second time tulikutana kwa press. Sasa, now it was the first press, me and her. Mm-hmm. But it was the second time kupatana na yeye. So kufika pale, watu walikuwa wengi. Alafu sisi kama upcoming venye alisema tulikuwa wengi. Then yeye, nakumbuka tulikuwa tunampea mic. Anasema, kai mi siwezi shika mic more than 3 nitachoka. Mm-hmm. Hey, mimi nikafikiria sio tutafanya aje. Wenzangu wako huku mimi mwenyewe Trudy niko hapo. Yeah. Sasa tutashikiwa tunataka sound. And it was my first press. Mm-hmm. That was my first press. Nikasema wacha nijipeleke. Juu mimi uko gogeta na mimi upenda tu kujituma. Nikasema si wacha nijipeleke nishikie hapo upcoming wenzangu mics. Nikachukua mic kama 8. Mm-hmm. Nikazishika hivi nikakuja nikasimama hapa kando. Then akaniambia si unaweza toka presenter lia kuja hapo. Hey. Mimi nikamuuliza mbona nitoke? Kanaambia toka tu. Mimi nikasema hapana. Juu niko na sikutoka. Uh-huh. Nikabaki hapo, nikaendelea kushikilia mics. And then sasa tukaingia kwa interview. Tukaanza maswali. Akaanza kuuliza maswali, pia mimi niko na maswali. Nikianza kuuliza ananikat. Uh-huh. Like ile nimesema Diana nilikuwa nauliza, nasema Diana, I was saying this. Yani mpaka nabaki nimenyamaza tu na hizo mics zangu nimeshikilia. So, nikashindwa mbona. So, I didn't ask any other question. Nili have kunyamaza. Mm-hmm. Akauliza maswali, tukamaliza, tukafunga, tukaenda home. Na kumbuka nilifika home kitu around 5 hapo. Mimi I'm not the kind of person nangoja unipe chance. Yeah. Mimi usipoi grab, I'll ask my questions na utafeel. Utafeel kama nimekuweka chini. Because mimi kama msanii kwa hapa, I won't keep quiet. I'll wait for you to ask your questions because you're an upcoming content creator. I'll go with my questions, ask them boldly. So it's you to try and get a chance. Like here we are grabbing a chance. Like life haikungoji. We're not gonna stand here. Msanii kwa hapa, niko na maswali 10. Wewe uko na maswali zako and unataka ati mimi niulize zangu ni nyama. Ni ngoja ulize, no. So if you feel inferior in front of me, that's a you problem. Sasa kama unaanza ku feel inferior in front of me, that's a you problem, honestly. That's a you problem. Yeah, you're the one to work on yourself. Mimi sija kukosea. Upcoming content creator that feel si kumpe chance, but mimi I had my own questions to ask. Yes. Oh, mimi kama una anything against someone, mbona ushinde unamkata akiuliza maswali? Because you need to support someone. Listen, angekuwa tu anasema hata kama kuna hizo maswali 10 alikuwa anasema sikatai. Venye alisema nyinyi mlikuwa mnamtrust yeye ndo anauliza maswali sikatai. Sisi tulikuwa upcoming, tulikuwa tuna grow. But mwenzako mpaka nimeanza kuuliza, anasikia tu ananikat na nyamaza. Cause whoever I'm trying to give credit, it's like anaona ni kama I'm using her name maybe pia labda to get the fame and whatever. Like if you're trending commentator kama sai wewe umetrend na gender reveal or anything, any other content creator will want to
talk about you so that Pia apate views. Like, it's, it's just understanding the game. Anyway, why is she talking now and she was not talking when I was been silent the whole year? You see, that's what I'm telling you guys. Yeah. Now that I'm back and doing content back to back, everybody will be on my case. Everybody will want to talk about Eve. Like, I'm used to this. Ningetaka kuride na iwe vila sema ati ana trend na natumia jina yake. Ningetumia kitambo, ndo niende na iyo wave nipate subscribers na views. Evo, but I didn't. That's why I didn't want to talk about it kitambo. You maybe watu wangeona Trudy anatafuta sympathy, anataka apate subscribers, labda afike hata 10k subscribers. I was not talking about it. Kufika nikalala, nikaamka 10 nikaingia WhatsApp 10 am. Kuingia nikakutana na message ya Mungai Eve refu. Yake ameni text akaniambia, "Hey girl, who do you think you are? Nikikwambia utoke mbele unafaa kutoka. My brand is too big, so please if I tell you to step aside." Nilikwambia utoke hapo, sijui present alia, sijui kanijibu aje. Mimi nilimwambia tu mbona nitoke na pia mimi mic zangu zinafaa kupick sound. Hakuna mtu anatushikia. Kwa mimi niko na mic 8. Yeye amesema hashiki mic zingine. So nani atatushikia? Yeah. So I had to hold the mics for our upcoming wenzangu pia si tupate sound. So akanitext hiyo message ref, I wish I had it, but simu ilipotea. Mimi what I told her nikamwambia ni sawa. Haina shida, but pia mimi najitafutia. So wacha tu pia mimi ni grow, cause this industry mimi naona kila mtu anajituma. Mimi I'm not the kind of person nangoja unipe chance. Mimi usipoi grab, I'll ask my questions. Na utafeel kama nimekuweka chini. Cause mimi kama msanii kwa hapa, I won't keep quiet. I'll wait for you to ask your questions because you're an upcoming content creator. I'll go with my questions, ask them boldly. So it's you to try and get a chance. Like, here we are grabbing a chance. Like, kama kuna watu wananijua personally, comment yetu unanijua. Yes. We've supported each other. Ali ananijua, we've supported each other so much. Mimi, I'm not a believer of kukanyangia mtu. Mimi, I would never, and have never made somebody feel inferior. But na tu, baka, people used to see that, wana, yani anani, baka na feel niko so low, vinya lisema, sijue ti, ati nilu, kama nilikuwa na feel inferior mbele yake, si hivyo hata vinya nasema, but hata kama ni yeye ajieke kwa space yangu, imagine mwenzako amekuja, ata unajua that girl anapenda kazi yako, and I used to learn from her. But now, unamtreat ni kama she's nothing, she's nobody. Nilikuwa namwangalia tu na nyamaza, sikuwa namjibu, sikuwa namwambia anything. Nilikuwa namwangalia tu hivyo na nyamaza. Hata nilifika mahali nilikuwa tukikutana simsalimi venye nilikuwa namsalimia. Sasa hivi nafika tu na nyamaza, akikuja kunisongesha na songa tu. Akikuja kunisongesha venye anakuja na nipata niko hapo na songa tu na hizo mic zangu 10 nimeshikilia. Many people when they interact with me, I'm not good at friendships. I'm not at all. Like, we can be friends, but sometimes me atani to sahau, ati to check on you, blah, blah, blah. Ama, like, I'm not just good at it. So you find there are people who want us to, just because we're in the same field, you want us to be close friends. You get? So, Trudy, ilifika mahali, they used to... They used now to discuss me in a certain group. Ati sijui Eve, ati miliona ya pot Eve, alienda hakupea mtu chance ya kuuliza maswali. And me, I've always been, why am I the one to give you a chance? Like, in this life, you don't wait somebody to give you a chance. You grab it. Yes. You get? Yes. Like, you cannot sit there and say, Eve, aliuliza maswali zote, hakunipea chance. No. Uliza, naongea, ongea pia, tuongea sisi wote. Kiwa tu, sijui used to discuss hako group. Izo video zilikuwa zinatumwa hapo kwa group. Watu nasema, but mbona anafanya hivi? So nilikuwa tu na comment nasema, sasa sisi ni upcoming, wacha tujitume. Juu hivyo ndivyo alikuwa ananiita upcoming, brand yangu ni ndogo. Like, that is what she used to say. Eric alikuwa ametuita parliament. Kozi ni kitu ilikuwa tu ina happen mimi na nyamaza. Alikuwa ametuita parliament na mimi hiyo time tulikuwa close na Eric. We were not even talking, sikuwa hata na namba yake. So tulikuwa pale tulikuwa tunangoja, sijui ni nani akakuwa amefika. Tulikuwa tunangoja wase kadhaa wako amefika. Mimi yeye alikuwa amesimama huku, Eric mimi hapa. Then tukijipanga akakuja akatoka kwenye alikuwa akakuja hii side, akanitoa kando. Akanipush hiyo side nyingine huko mwisho. So kunisukuma hivyo. There was a girl, kuna demo alikuwa na record behind the scene, Beki Masai. Alikuwa na mimi, I didn't know she was recording behind the scene. Alikuwa na record behind the scene. Mimi sikujua kabisa. Juu tulikuwa tumeka kama for 5 minutes tu tukingoja wenye walikuwa wakuje. So Beki alikuwa record behind the scene, si hatujui. Eva akakuja pale na akasema, na hii mic ni kubwa. Nikamwambia, si umekuwa tu uko side poa, mbona umekuja kunitoa? Na hii mic ni refu na pia sisi tunafaa tu tupate sound. So kama ni refu itafunika zako. Ungebaki tu akambea, wewe unaweza enda huko basi. Mimi nikasema ni sawa. Basi wacha niende
nikarudi side. I didn't get to the point whereby alikuja kunitoa huku, na kwenye alikuwa tu sawa. But nilikuja ku realize alikuwa anambiaga hata madirector wake. I have even the messages. Wakineka kwa frame, anawakata salary. Alikuwa anawambiaga, they used to tell me, na hii kitu bado nimekuja kuinotice juzi. But nilikuwa anambiwagwa, hey Trudy, ukiona huku kwa video za Eve, ujue, amesema. So mi nilikuwa asema, haina shida, si channel ni yake. So msinieke. Kama amesema, you guys don't put me there. So nilikuwa na feeling. Basi, au kwanga nataka nikuwe kwa hiyo nini yake kabisa. That issue haikuwa hata nimemkosea ama nini. Issue ilikuwa tu ni frame. Trudy akuwe inje kabisa. Yeah. So that is what she used to do. Na hiyo video ikapostiwa. That girl, Becky posted the video. And after I post video, ikaanza kuenda kabisa viral. Mi hata nilitumua link. Jua liandika zi Trudy Kitui fighting with Mungai over Eriko Mondi. That is what she wrote. Na mi nikatumiwa link. Ambiwa, hey, you guys were fighting over Eriko Mondi. Why? Mimi hapo kwa mei sijui Eric. Namjua kumuona, I mean, but we don't talk it. We are that close. Maybe kuna kitu inelea between me and him, no. Nikamwambia, hey, ebu let me go watch. Kwenda kuangalia, nikapata, hey, comments zimeflow, mambo imechemuka. Mi nikamwambia, Becky, maybe this is your breakthrough video. Mi sioni kama tulikuwa tunafight, but the video itself, ni kitu tu ilikuwa imehappen. Yeah. So, mimi, sita kuambia, tisijuu toya manini, but ulikuwa na record sangapi? Kaniambia, ah, mimi niliona kitu ilikuwa ina happen, nikafeel, eh, hapana, wacha ni record. Yeah. So si there, I think alipigi wangu simu akaambiwa atoe, aezi compare, mbona ana compare brand ndogo na ya brand kubwa, mbona compare brand ya Trudy Kitui ndogo na brand ya Mungai, anataka kumchafulia jina, atoe, ama pull down video, atoe hiyo title, caption, ama aeke comments off. That is what she was told. Ta kuna audio alikuwa anatumua, ni juu tu sina, alikuwa ananifuadia hizo audio, nika like, we, so ufanyaje? Mimi nikamwambia tu, basi fanya kenye umeambiwa. Unaona, just do what she told you to do. Just sasa hapa, mi sina kitu ya kusema. Yeah. Yeah, so even vile ilikuwa na people saw kwa comments what she was doing and it used to hurt me so much. Because at the end of the day, this is issue between the two of them. No, there's no issue, to be honest. There's no issue. There's no issue. Musieke kuna issue. Yeah, it would be so wrong that we are supposed to be sisters in the same industry. For sure. But mi nimesema, it's not my responsibility for someone to feel like ati ya nimemfanya feel inferior juu nimeuliza maswali. Yeah. Ah, tukue serious aki. Yeah. Mm-hmm. Ndo aliniita. Trevor, shout out to Trevor cause anafikiria. Aliniita na akaniambia, Trudy, mi nimekuwa nikiona hizi vita zenu zikiendelea, but sipendi. You guys are ladies and you need each other. Hata Eva akiwa juu unamuitaji, ukiwa chini bado unaitaji Eva. Naona, ukiwa chini Eva na kuitaji. So you guys should solve your differences, mumalize hii story kwa sababu au juu ya kesho. That is what Trevor told me. Na nikamwambia sawa, tuende. Hata Kidoa alikuwa hapo, Kidoa akasema, by the Trudy, ongeeni tu hii story mumalize. Nikaenda pale, then nikasema, nikauliza Eva, mbona unanitreating hivi? Utaki niulize maswali, unakuja unanipata kwa space, unanitoa. It has been happening for long, see it ni mara moja. Kasema, piso nangi kama nafanya kitu mbaya. That is what she told me. Kasema, mimi mwenyewe, you do that and huwa si feel poa kabisa. Mimi huwa na feel vibaya and you know what you always do. See it ujui. Akasema, sorry basi, sin sorry. Nikasema ni sawa, ina shida, but please, let's be sisters. Ike kini kubwa, hata tukikuachia uwezi maliza. So wacha kila mtu mwenye anakuja pia agro, wacha kumushinda unamuonesha ni kama she's nothing. Me, I respect her, I respect her brand, I respect everything about her, I love her job, anafanya kazi poa, and I love the fact that ni demo alijituma na amefika mahali amefika, but sharing this inaonesha mtu hata asiwahi give up, no matter what you go through, hata mtu akuoneshe kuwa you are nothing ama nini, you never know what tomorrow holds. As I said, the cake is big. Baby, nitamuitaji kesho, atanitaji, you never know. So I talked about it for initoke. Na pia I was sharing my journey. Sina issue kwa sababu I've already talked about it. Na that is the only thing. I think, unajua kuna watu wenye, if they don't talk about something, inawaumizaga na unapata hata hiyo forgiveness haiko. But once I've talked about it, mi sina shida. Because, mambo ya God, mi sitakangi kubeba sana vitu. As long as nishaiongea, kaume, na najua kinye nimesema ni ukweli. Mi sina issue na yeye. It is over and it is out of my heart. Yeah. Now, I will never talk about it again. Yeah, I just wanted to talk about it initoke kabisa. Yeah. Yeah.